Okay, because Abbas has challenged us, I'm going to speak in Swahili. Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu sana Ababu na Mwamba, itifaki zote zikizingatiwa. Nataka kuchukua fursa hii kwanza niwakaribishe nyote katika jiji letu la Nairobi. Na nikiri kwamba nilikubali mwito huu kwa sababu nilikuwa na kiu sana cha kukutana na mwanadada mmoja ambaye amenisumbua roho miaka mingi. Anaitwa Sara Hassan, sijamuona. Mheshimiwa Babu, nilikuwa natumai kwamba japo ningemwangazia jicho tu roho yangu ipone, lakini nitaridhika na kumuona dadangu Shila ambaye kwa kweli umependeza. Hujazeeka hata siku moja tangu nikuone katika video ambayo umeimba hapa sasa hivi. Nataka tu kuwashukuru wote ambao ama kuwapongeza wote ambao wameshinda leo. Nataka kuhakikishia wanafilamu wetu kwamba mimi kama seneta wenu wa Nairobi nitakuwa msemaji wenu mkuu kwa masuala yote ambayo yanaambatana na hii sekta yetu ya uigizaji, na kwamba mnaweza kunitambua kama mmoja ambaye ni rafiki wenu. Kwa hivyo kama kuna masuala yote ambayo mungependa niangazie katika hii sekta yetu, na nataka kuhakikishia kwamba nitakuwa mmoja wenu. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki.